Sande, maana inatekemea na afisi ya wakubwa. Maana niliona jana hapo kuna mwenye asema niombe, lakini kama mkubwa atasema hapana. Sasa kama ni maombi, acha niombe. Asante. Papa wa mbinguni uishie milele na milele, Mwenyezi Mungu uliumba mbingu na nchi, na kushukuru kwa njia kutupa usalama na ulinzi, nasema ni asante. Asante. Tumekutanisha katika huu ukumbi kwa ajili ya maombiano ambayo umepanga siku ya leo. Mungu, nasema kikao hiki, halaiki malaika watakatifu wawe pamoja nasi. Yes. Hawa kubwa ambao tunaongea nao, wana habari ambao tunaongea nao mara hapa, Mungu tunene yatoka naye na upendo wako. Yes. Maana wewe ni Mungu mkuu. Yes. Tawala kikao hiki, maana hakuna aliye kama wewe. Yes. Nasema ni asante. Yes. Uweza na ukuu ni wako, maana wewe ni Mungu. Yes. Asante kwa kwa mbinguni. Yes. Na lako litukuzwe milele na milele. Yes. Kwa jina la Yesu naomba. Amen. Asante.